Alô, baby. Nakwambia yani hivi, yani nisha kungoja ile grupu yenye tulikuwa Jesus is tunaongea, Lord. iye ba mupao ba Wakanda ba nani ba Aston ba Brownie ile Jesus. stand romantic ile grupu, si nilikwambia eti uliniambia eti nani oboambola niweni ongoye inbox. Inbox, si ulisema inbox. Nimekaa we inbox, ni hivi niko inbox. Sasa nongo mtochi ni inbox ya wapi vile? Mimi niko nakwambia ni bino ni le inbox. Why sasa? Ulisema ni kungoje inbox. Ni ndo simia ine na jingle la inbox leo. What? Sasa no sene ninge la inbox. Oh, bibi ulunungana bibi. Aba ngendo simu aba ntendo embona. Mimi nilingia inbox pale kote. Niko na kugoya ngoe. Aza mwa ngenda bange bato ba sina ba ete. Na ngoya inbox wa mbio. Sasa ni so ta es ifanya nini? Mimi nitafanya nini? Kao nyangala kata ni ana inbox mpaka chini sana mwezi mmoja na nani hata iPhone 8 no ene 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 sasa kuna matana mando ve ene ente polo